Umati wa watu unazidi kumiminika katika chumba cha kuhifadhi maiti katika eneo hili la KU Ifaro, ambapo wengi tu waombolezaji wameweza kumiminika ili kuweza kumpa mwenda zake mama yake JJ. Na wengi watakavyozidi kusema kwamba Caro a la ley que dicaro a la ley.
Mzee baba, kwa nini umelala kwa msuni? Yeah,
kwa kijia utakupea title. Yane kuhundika ini ya chini. Ya siya shira. Inisiwa. Meona mianigwa shoto. Hivi gina ni maafi. Hivi ni sindo mefika, mefika jebe ya renti ba. Renti na jua is not easy. Wewe janja.